Kuna wakati nimesikia nduru, hata ndio maana hata ni bahati tu nimekutana hapa nikija kumuulizia hiyo nduru ilikuwa ya, ilikuwa ni shida gani sasa. Leo bwana ngo nguvu na ngo bali wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyese singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya na jinsi mtamu. By the way, Ukambani nimekuwa kama nyumbani na nilivyowaambia kweli hapa nitapiga kambi sana. Na mimi kusema kweli huwa nikianza kufuatilia kitu wanafuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na mimi mwenyewe niko hapa kwa sababu ya mama Keroni na Roni mwenyewe, mama Keroni na baba Keroni pia na majirani pia wale ambao waliokuwa na shosho pia. Na wakati mwingine last time baada mliniambia la mwanae kuwa na heshima kidogo, wasalimie wazazi kwa heshima. Ni vizuri pia, lakini pia ni vizuri tumia ile lugha ambayo watu wanaweza kuelewa kwa urahisi, maana tuko ushago jamani, hatuko mitaa ya town. So niko hapa na shosho, niko hapa na mama Keroni, niko hapa na baba Keroni na jirani pia. Jirani mwenyewe anapenda umbea, yuko hapa tu kila wakati, yuko mitaa, lakini sio mbaya, ni mtu ambaye ni mzuri sana. By the way, tumeinteract sana, ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia zaidi. Na by the way, asante kwa support yenu na tuzidi kushirikiana. Mambo jirani? Ah, poa sana. Uko fresh barida? Niko fresh kabisa. Tumerudi tena mitaa yenu. Karibuni sana. Karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani. Shikamoo baba. Mala hapa mwanangu. Umeingia nimekuona. Sasa unajua tushapiga story ile nyingine ya kwanza na ndio hivyo sasa ni vizuri nimeita majirani waweze kuhusisha na shosho pia. Unajua shosho ni mtu wa maana sana kwenye Ni kweli kabisa. Shosho anahitajika kwa sababu shosho ni kama ndio mama yetu hapa na tukiwa naye pia kuna mambo ambayo tunasaidiana naye. Na ndivyo hasa wakasikia sasa hapa ile tukiongea kuhusu sile mapaki zetu za pesa pale ambao hatukupata sisi ambao silikuwa simelipwa nusu wake na kwa wakati huu singetusaidia upande mwingine. Kama hilo naelewa pale tulikuwa na ule masububu ile ambao ya yambo ambao kutoka ile ya kijana wetu ya mikuu kuwa ya ng'ombe. Alafu sasa tukatoka hapo, alafu sasa tukaja masubu mengine kwanza kusikia pale ni kilala kanya kanya kanya, ni kama mtu anakanyanga pale juu. Nayo hayo pia ndio sasa ikafanya pia nikuite utembee kwetu pia. So jirani, umesikia vile anasema hapa, anasema alikuwa analala anasikia vitu zinagonga mabati sio nini. Wewe labda unajua wewe ni jirani yake hapa, ushaisikia vitu kama hivyo labda kwako nyumbani? Kuna wakati nimesikia nduru. Hata ndio maana hata ni bahati tu nimekutana hapa nikija kumuulizia hiyo nduru ilikuwa ya, ilikuwa ni shida gani sasa. Nilikuwa nakuja kumuulizia nijue hiyo shida ilikuwa ni gani hiyo. Na wakati jirani amekuja uone maajabu bwana. Mimi nimetoka na wakati nilipotoka nikaona jirani pale amefika. Jirani sasa yeye kuniuliza ni nini? Yeye hata yeye hakuelewa, hata mimi namwambia na mimi natoka niangalia ni nini juu ya nyumba, nasikia watu wanakanyanga kanyanga. Ndivyo jirani akanambia hata mimi nasikia nduru yenu. Na mimi hizo nduru nikarudi tena ndani ya nyumba na sikusiona. Lakini ni hali ambayo inatokana na upande wa nje. Jamaa inakanyanga kanyanga kanyanga na kukonga konga. Hayo ikawa sasa ni masupubu inataka kufuatana na yale ambayo ya mtoto wetu ambao kuhusu mikuu ya ng'ombe. Shosho, wewe umewahi sikia labda shosho kwako ni wapi? Ni kule? Na kwako. Mama ikuya. Kwa mama ikuya. Kwa mama ni kule. Oh, shosho. Sasa wewe sijajua, sijindamueleza aje ndio anaweza kunielewa. Shosho. Wewe ukilala, umewahi sikia vitu inagonga kwa mapati pa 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 pa? Hata unaeleza kwa kilugha. Kigamba. Aje. Ushasikia vitu kikonga kwa mabati? Hapana. Hapana. Ujasikia? Shosho najua ni ngumu sana mimi na yeye kuweza kuelewana sababu ani lugha yake kuelewa ni ngumu sana na naomba tu mumuelewe. Naomba mumuelewe kusema kweli. So mama, wewe umesema ujasikia kabisa? Mimi si kusikia hiyo kitu. Lakini msia ananiambianga nasikianga vitu, lakini nikamwambia mimi sijasikia hata kitu. Na nikamuuliza sasa tukafikiria ni ile pesa ilikuwa inavakisha atujapewa hiyo pesa tukatupatia daktari wetu yule alikuwa anatibu mtoto wetu. Tukaona kuna kulikuwa balance, tulikuwa tumeagana 1123. Mlikuwa mmeagana 1123 ama hizo 2250. Mmeagana 2023. Unajua si, mbona siwaelewi? Yani mnasema mlipe, maana mimi nikikuja last time mlikuwa mmepewa 1123, si ndio? So mlikuwa mmeagana hizo 1123 au? Yote malipo ya sambe ilikuwa 1250. Na sasa katika malipo yale ambayo imekuja kwa ajili ya ule mtoto mama aweze kumuokoa, amepewa 1123. Sasa ikawa imebaki. So kuna pesa imebaki mama? Kuna pesa imebaki 1000.
na sasa tukaona hiyo ndio inatusumbua. 1000 ama 1100 na kitu, maana 1000 huyo mama naye pia kujieleza nadhani imepaki 1127 kwa sababu amelipa 1123. Oh, sasa mama mbona anajikoroga sana sababu anasema pesa ambayo ilikuwa imebaki ni 1127. Ilikuwa inapakia hiyo 1107. So mama anamaanisha kuwa ni 1127. Unajua pia tuko ushambani, tuko mashambani na pia kuna vitu vingine ambavyo ni vigumu sana mzazi kuelezea, na labda ana machungu ndani yake. Unaelewa? Labda ule uchungu ambao uko ndani yake unakuwa unampatia ule ugumu wa kueleza kitu fulani kwa kweli. Maana last time tukiwa na yeye ni mtu ambaye alikuwa anajieleza vizuri. Mama, let me believe hujasumbuka sana moyoni mwako mpaka yani unahusunika sana. Ni kitu gani ambacho mama sasa hivi ninavyozungumza kinakusumbua akilini? Mimi nasumbuka sana na hiyo pesa kwa sababu hawakutumalizia hiyo pesa. Nikasumbuka sana na nikasikia uchungu nyingi kwa sababu ya hiyo pesa. Kwa sababu tumeagana, kwa sababu ya ule mtu ambaye amenunua shamba, sababu ile pesa hakulete. Na kwa sababu hata mimi hayo ni yeye mama tu alikuwa ananikasana kwa sababu yule kijana aweze kupata matibabu ikalipwa nusu. Kwa sababu yeye alikuwa anaona afadhali ilipwe nusu kijana apone. Lakini yeye ikapaki. Hakulipa sasa. Shida iko hapo. So nani akona shida? Sasa mimi niko na shida na hata mama pia anahitaji kwa sababu pesa ni ya family, ni ya family pamoja. Kwa hivyo ni yetu wawili. Okay. So jirani wewe labda umesikia kitu kama hicho, labda hajalipa pesa zote? Mimi nimesikia vile nilisikia hiyo duru. Kusema kweli nilikuja ndio nilikuwa nakuja nijua ni nini, na kulingana na vile nasikia wanasema ni kama walisikia mabati ni kama ikanakanyakanyangwa na kama ile miguu tu ya ng'ombe tu vile ilikuwa na. Lakini tukisema ukweli, ile shida saa hii iko nasikia hapa ni kama ile pesa bado balance mwenye alinunua ni kama hajawapatia ile balance nyingine. Sijui kama wanaweza tumia daktari awaitishie hiyo balance yao, sababu naona mununuzi ni kama kidogo anawachezea. Mununuzi pia naye tunashindwa. Alikuwa akisema atakuja. Sasa kuja kwake hajakuja. Boma hii iko na shida. Sasa angalia hayo mambo ambayo ya kukanyanga. Umesema hapa juu kwa mabati mambo inakanyagwa sana. Yaani hapa juu kwa mabati ndio sehemu ambayo mabati yanakanyagwa sana. Yanakanyanga hapo ndipo kunasikia kama ni jamaa anatembea hapo na kukonga hapo. Sasa hapo tukawa tuna mafikirio, kwani wakati ule mwingine si tumepata msaada bale wa kijana. Basi uende akawa sasa wewe, kwa sababu ndio tunakutumia mara kwa mara. Pengine waweza kutuunganisha na ule daktari wetu. Basi na yeye ule mwenye kulipa pesa ile ambayo amebakisha akatulipa. So mama, unajua pia ni vizuri tuelewane. Nyinyi watu ambao ni wawili mnafahamu, keti chini, muweze kumuita yule mtu ambaye mliyemuuzia shamba, muweze kumuelezea kwa uzuri. Unajua sio vizuri mama mna hasira, mnakasirika bila tayari mshaanza kusema mtuite daktari, kitu ambacho kwa kweli mimi sidhani kama nitafanya, because it's not a good idea, because ni mtu ambaye mnafaa kuelewana naye, si kweli? Sisi tulikaa chini tukaona ni afadhali tuite yule mtu tulimuuzia shamba atumalizie ile pesa tulikuwa tunaagana na yeye. Ile balance ilikuwa inafakia 1127 atumalizie. Sasa akitumalizia, si mtoto wetu atakuwa mzuri. Na pia hapo ukiangalia unaona akiza kutumalizia hii mambo mengine ambao unaona pale iko shida kwa nyumba, pia tunaweza kujisaidia na pesa hizo zetu. Sasa hatujui kama wewe si unamjua ule jamaa, kwa sababu wewe umetokana na upande wa wako. Unamjua pasi, sasa unataka kukuunganisha. Pengine aweze kutulipa hizo pesa sisi tusaidie upande huo wa hiyo shida nyingine imejitokeza. Waonaje hapo? Okay, ni vizuri mzee unaongea at the point, lakini tunajua pia ni vizuri tuweze kufuata utaratibu. Mimi mwenyewe by the way, mnavyonijua mimi, sio lazima nilete daktari ndio kila kitu kiweze kusuluhisha. Hapana, tunaweza tafuta huyu jamaa tuweze kupiga story naye tuweze kuelewana, yani tuongee kwa uzuri, tutulie chini, tusungumze kama watu wazima. Na pia by the way, si ni vizuri muweze kunionyesha hiyo shamba yenye ambayo mliweza kumuuzia? Mliniambia ni ile huko chini. Tunaweza enda tuiangalie. Shosho, wewe unaweza kaa hapa tu, usichoke sana because jirani anaweza tembea kidogo, tunaweza tembea kidogo. Ndio hiyo shamba. Sasa unaona tunapita pale, alafu sasa uende uione vile ambavyo tumemwonyesha na akaweza kukubaliana na sisi na tukaweza kumuhusia katika mauzo. Pia amekubaliana na sisi ile 250. Tayari naona asha fence ama alifence nusu
Amefensi. Ameanza. Kwa hivyo unaona ni kuonyesha tumekubaliana na ameanza kasi. Hata unaona amesapanda tiale. Lakini si mahindi ilikuwa ama mlimuzia na mahindi sababu nikukumbuka last time ilikuwa tukumisia hiyo mahindi ilikuwa hapo na tukamusia na hiyo mahindi ilikuwa hapo tu. Tukamwambia hiyo hata hiyo mahindi ni yake kwa sababu ya sita ile ilikuwa yako. Kwa sababu tulikuwa tukasukuma mpaka tukaisali ili aweze kuchukua hivyo tuweze kufaitika. Si unaona? Samba ni nono. Samba ni nzuri. Acha mimi nitulie nipite ndani nisiharibu shamba ya wenyewe jamani. Ni kweli kwa sababu hata yeye pia anaweza kuja akakeuka tumekanyanga mahindi yake. Lakini ukiangalia si unaona wewe? Naona mahindi nzuri. Naona hata hii shamba ni nzuri sasa. Si unaona hii chakula ni nzuri. Iko kwa shamba. Tulimusia pamoja sote. Iko na rutuba hii. Imewekwa manure, imewekwa mbolea. Kwa sababu alitusaidia. Tulisaidika na mtoto wetu tukaona alafu tumusie hiyo shamba. Alafu si ni yeye tunasema tumalizie pesa ile tulikuwa tunaangana na yeye. Sisi tukaona heli shamba iende kijana apone. Mkonjo tuondokee na ndio hayo sasa wewe umekuja kuiona ili sasa umweze kumsukuma alipe mapaki aliyopaki. Sasa yes sasa yeah. Mimi kulingana vile naona hii deal ya shamba Babaroni na Mama Keroni walikuwa naongelea ilikuwa wanaelewana ndio hii shamba wapee mtu awasaidie na pesa ndio mtoto apone, si ni kweli? Mtoto tayari ashapona, si ni kweli? Sasa ile kashida kidogo kako tu ni ile ya kuelewana na mwenye alinunua. Manake alikwanza aliwapea ile pesa ya kwanza kusaidia kijana asaidike, si ni kweli? But si pia wako na mahitaji mengine, wanafaa huyu mwenye amewauzia shamba awaletee the balance. Ndio na wao wajikimu upande mwingine. Si ni maana nakumbuka nikikuja walisema hizo pesa zote walipeana hata hawakuwahi kunywa sukari vitu kama hivyo. Sababu mimi naona hakuna shida kubwa sana ni hiyo tu. Huyo mchuuzi ya kuja amalizie tu hiyo balance yao tu. Mimi niona kashida kako hapo. Sio lazima walete daktari kama kunaweza kuwa na solution, kama anaweza itwa kuja alete pesa. Ni kweli. Lakini kama kidogo atazuzia tutaenda ile njia, manake zinajua sisi ni sisi mimi kama jirani niliona kidogo kuna daktari pia anajua kufanya mambo yake kufanya mambo yake yani. So kama hata haitafikia hiyo ni sawa, kama atakuja kwa ile roho safi ni sawa, waletee the balance. Shida hapa ni balance tu. Shida ni balance. By the nimeona hii shamba ni nzuri sana. Umeona. Shamba ni nzuri kabisa. Shamba inafanya vizuri. Chakula ndio hiyo. Chakula kizuri sana. Mbuye mekubaliana naye. Sasa yeye anatazamia kufuna. Na mafuno hapo atapata ya kutosha. Nafikiri hata yeye tukimwendea kama vile jirani amesema, roho yake pia itakuwa ni nzuri kwa kupeana ile mapaki ambayo imepaki. Na hiyo tunatazamia wewe ukiwa mbele yetu na huyu mzee, kwa sababu yeye anakujua wewe ni kumsukuma wale wasee sita yao ukiwamalizia pesa zao, basi itakuwa yao wanajikimu naye ama tunaisaidia naye. Ni kweli. Hatutakuwa na shida akitumalizia pesa yetu. Sisi tutafurahia sana na achukue shamba ikuwe ni yake. Na sisi tuone mtoto wetu akiendelea mzuri. Wah, sasa mimi nimesikiza na nimesikia vizuri zaidi. Let me just know on how I'll do things, because mimi mwenyewe kusema kweli niko hapa kwa ajili ya kila mtu na nitapambana zaidi kuhakikisha kuwa haki imetendeka na pesa ambazo labda wanadai watapata. Mimi mwenyewe kusema kweli, the only thing I'll say right now ni bye bye till next time. Na nyuma kamera by the way ni Mtumbadi KBC, ngizungumzia Mtumbadi ni Travi Kabuku mzee, mtu ambaye anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Bye bye till next time.